The Nairobi West Regional League entered its second round today after kicking off last weekend. Gachie Silverbullets claimed a 2-0 victory over host Kibera United, while Uweza FC were awarded a 2-0 win walkover and 3 points after their host Amazon Tigers from Kibera failed to provide security as required by the league officials. In other results, Ligindogo FC whitewashed Imara FC 2-0. Msimu wa mvua imeanza, tuna matatizo ya uwanja. Ukiangalia kama mfano leo ni bahati, tulifanya maombi Mwenyezi Mungu akakubali. Hii kiwanja ikunyesha, ikinyesha iwezi chezeka. So changamoto ni viwanja na tunaomba hasa kama hii kiwanja hii iko chini ya milki ya serikali ya county. Tunaambiwa kuna bajeti. Tumeangalia mashughuli zimeanza pale nyuma, lakini tuliwaambia priority yetu kubwa tungeanza uwanjani ingekuwa sawa. 20 teams are taking part in the Nagro League, which was split from the larger initial Nairobi County League, which will see winners of Nairobi East playing off against Nairobi West champions to decide the team which will be promoted at the end of the season. FKF Nairobi West chairman Hussein Bashir lauded the Harambee Starlets team following their away 2-2 draw last night against host Algeria in the first round first leg of the African Cup of Nations qualifier. Kiangalia maandalizi ya wasichana kwanza siku ya kwanza ilikuwa vyema sana, walipata kila kitu kwa wakati na ikawapatia motisha ya kucheza. That's why unaona jana walienda wakapata bao la ugenini, ile ni muhimu sana. Wakirudia hapa Tuesday, tuna imani tutashinda wenzetu. Frederick Mwoki, Food Channel One Sports.